Karibu tumalize. Almost done. Kwa wale wanaulizaga inakuwa kiasi gani? It's less than 450 mils. Haya basi. Give it like a minute. Haya. Less than a minute to go. Hiyo kupamba inasaidiaga when there's increased muscular activity, the blood supply to those cells, muscular cells, is increased. So ina increase blood, yani traffic. Kuna kuwa na traffic hapa hivi. Kozuku, kuna demand ya damu. Hivyo ndo kunaendaga. Aya, and now, ladies and gentlemen, tueni macho. Tueni macho, tueni macho, tueni macho. Suka, suka, suku, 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 suku.